Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Three Stones TV katika jukwaa hii ya kipindi Mseto Viwanjani, ambapo kila siku basi ama wakati ambapo basi tunakusanyika katika kipindi hichi tunaweza kutathmini na kutizama jinsi mambo yameweza kutokea katika nyuga tofauti humu nchini na pia nje ya nchi kimu barani Afrika na pia kule ugaibuni. Kama kawaida yangu basi na mgeni ama ni mkufunzi timu ya Kangemi All Stars, Bwana Athnas Obango. Kule mtani namuita Olash, mambo vipi? Fiti. Nasikia mashujeli kubara kwa kitanda. Kidogo mwili ilu wemekataa. Kidogo hizo ni vitu utokea. Vitu utokea. Lakini natume ulenda kupimwa ele maradhi ya Ebola na Malbag. Haijafika, haijafika. Haijafika huku. Athaiza mashujeli yako ilikuwa vipi? Ilikuwa fiti, tulia tulia, niloza kutuzama mamechi nikua kwenye kwenye kitanda unavyosema maana mwili ulikuwa umekataa, lakini haikuwa mbaya, nashukuru. Shujaa wako pengine alikuwa ni nani? Shujaa wangu sasa hizi ni Uhuru Kenyatta. Shujaa ni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio. Unaona nimevalia kaa yeye. Ile uniform ya State House ile. Pia mimi nashukuru sana. Kwangu nasema Mkenya yote ambaye alidumisha amani, aliendeleza uzalendo. Kila mmoja anavulia kofia na kusema huyo ni shujaa kivyake, ambapo na kisha kwamba taifa la Kenya liendelea kwa njia inastahili, huyo ni shujaa kivyako. Shujaa tu sio wale ambao walipigania uhuru, pia ambao unafanya unajenga nchi ama unaendesha gurudumu la taifa, huyo ni shujaa. Bwana Athnas, najua katika kipindi hichi najua mambo ni mengi ya kuzungumzia, yakiwemo masuala ambayo yameweza kutokea mwishoni mwa juma na siku ya Jumatatu, kombe lile la ngao ya Go TV, penda Go TV Shield Cup ilitibuka. Na hapo ndio najua hapo wengi wanavyosema kwamba hapo ndio swala nyeti, kwa maana wengi wamekuwa kuitoa maswala tofauti, mechi zichezwe pengine kuna high risk na mengineyo, ile iliweza kutibuka na namvulia kofia sana Bonifas Ambali. Ajabu rafiki yako aliweza kula tear gas. Pole kwake bana, hayo huwa anapata mtu, lakini ukiwa na experience ya City Stadium kidogo unaweza epuka. Lakini labda kama una experience ya tennis. Ikoje Boni amecheza mpaka maeneo ya kule Dar, kuingia tu kule Dar utaje tu jina Bonifas Ambali. Ni jina kubwa maeneo ya Dar es Salaam. Ikoje tia gasi na upata Boni na apoka. Nafikiri ilipata kila mtu, hata uwe nani, situation kama ile ikitokea huwa huwezi epuka. Hata uwe ni nani. Kuna watu walienda pale na familia zao, sijui kulia. Ilikuwa ni family out, watu family outing. So yaonyesha kuwa hata football can no longer be a family outing, maanake sasa ni risk ya familia. Najua tutakuwa tunazungumzia masuala hayo yote kwa kina na kwa undani, lakini mwanzo kabisa nashukuru sana. Mimi mwisho wiki yangu imekuwa swafi kabisa, masuala ya kimichezo nimetazama haswa. Mimi wengi labda nilikuwa natazamia kuangalia mechi ya Gor Mahia Mathare United nilitazama, lakini mechi ya Aswa ilikuwa siku ya Jumamosi nilitazama mechi wajua dabi watani majembe. Wale wakali wa Jangwani na wale wekundu wa Msimbazi wale. Wekundu wa Msimbazi. Ilikuwa ni mechi ya dabi kubwa maeneo ya Dar es Salaam, ambapo timu ndio one of the biggest derbies in Africa. Na mimi nilifurahikia sana iwapo tu ile mechi iliweza kutoka sare ya sufuri kwa sufuri. Debi ambayo ilinifurahisha. Paulo Mungai Kiongera, kijana ambaye namfuatilia kila siku tunazungumza katika utandawazi ule ama katika ukurasa wake wa Facebook, akuweza kucheza na jeraha, lakini nilifurahikia. Na weza tu nikaomba tu mashabiki wa humu nchini na pia washikadau tuweze kuangalia jinsi wenzetu ama wale makaka braza wetu wanavyocheza kule maeneo yale ya Dar es Salaam. Ni dabi kubwa, tunasema Gor Mahia na FC wanacheza, mashabiki wanakuja 10,000, tunasema kwamba tumejaza uwanja wale, nadhani ule uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium, takriban mashabiki 1,060. Uwanja umejaa pomoni, kulipa kule watu wanalipa, na sadhani wanalipishwa shilingi 100 kama tunavyolipishwa huku humu nchini. Wale ni jamaa ambao wanalipa kulipa. Kidogo labda mkiguzia hapo, labda naweza sema Tanzania umepiga hatua kinidhamu ya mpira wa kujuu kutuliko, na organization yao ya mpira pia kidogo wa kujuu kutuliko. Yule Leonard Tenga ule nafikiri ni mtu akona vision yake. Kweli. Tofauti sana na vile tunavyoendesha mpira hapa nchini. Unapozungumza hivyo nakumbuka mwaka 2011 aliweza kuelekea, kulikuwa na ile michuano ya Sikafa, nilikuwa mmoja hapo waandishi wa habari ambao waliweza kuelekea maeneo ya Dar es Salaam kule kuweza kuangalia michezo ile ya Sikafa. Jambo ambalo liliweza kunifurahisha ni kwamba wale wenzetu Tanzania wana ofisi yao.
ukiingia pale Dar es Salaam kuna ofisi, kaa pale City Stadium. Nje ofisi kuna uwanja wa artificial turf. Kaile ya pale City Stadium. Nje tu ya ofisi na wakati huo timu ya Harambee Stars iliweza kufanya maandalizi yake pale katika ule uwanja. Wana ofisi, wana nilifurahia sana mashabiki pale iliweza kule kwenda kule kula pengine zile chips mayai kwa mama ntilie pale. Jamali acha biashara kuja kutupa historia ya mchezo wa soka Dar es Salaam jinsi ulivyo. Nadhani japo tu tunasema kwamba tu wa Kenya tunapenda mpira. Nadhani tunapenda kama vile Nicholas Musonya alivyosema, nadhani mwaka moja miaka miwili ambayo imepita. Wa Kenya wanapenda mpira kwa ba. Si kwenda kiwanjani. Si kwenda uwanjani. Tunapenda mpira, tunasema tunapenda mpira, lakini tunapenda mpira wa English Premier League, Arsenal, Manchester United au humu nchini hatupendi. Kuna sababu usalamu wa Kenya pia wajua usimamizi wa mpira ukiwa vizuri nchini watu wataacha hizo kwenda kwa mababa kuona timu zao zile wanazozienzi. Lakini unapata kuwa labda usimamizi wa mpira kidogo una shida. Ni jukumu gani ni nini wale washikadau mpira wanafanya ili kuweza kuwavutia? Mashallah. Juzi naona Tusker wanajaribu kuvuta watu, lakini hiyo pekee haitoshi. Maana huwezi vuta mtu ambaye anaona pale kuna shida. Kweli. Kabla hatujazungumzia tazungumzia masuala ya soka humu nchini, anajua kuna masuala tete sana ama masuala mazito kuhusiana na mchezo wa soka. Tuingie masuala ya riadha, ni kwamba Wakenya waliweza kushinda zile mbio za Amsterdam Marathon. Wa Kenya watatu waliweza kutoa zile nafasi za kwanza tatu, na nadhani ni wiki ya pili mtawalia, na wiki jana Eliud Kipchoge aliongoza wa Kenya wengine kutoa ubingwa wa mbio za Chicago Marathon. Nadhani wa Kenya tunapiga hatua, na mke ama bibi mama wa taifa Margaret Kenyatta aliweza kuzindua ule mradi wake kwamba tu mwaka ujao tarehe 8, mpenzi mtazamaji wa 3 Stone, tarehe 8 Machi ni kwamba zile mbio za Beyond Zero campaign zitakuwa zinaandaliwa. Hivyo pote ulipo, anza kukusanya fedha, anza kupiga njaramba, anza kukimbia kimbio njio kwamba tu Machi tarehe 8 mwaka ujao ni katika ile hali ya kuweza kusaidia kwamba tu wa mama wajawazito wanapata watoto kwa njia inayostahili na kwa njia inayofaa. Na jambo ambalo waliweza kunifurahisha nalo ni kwamba tu aliwapongeza wale wanariadha kina Eliud Kipchoge, Rita Cheptoo baada ya kunyakua ile jackpot, na pia akawatakia kina Wilson Kipsanga, Geoffrey Mutai, Edna Kiplagat wanapoelekea maeneo ya New York wiki ijayo, mbio zile za New York Marathon msururu wa mwisho. Aliwatakia kila la heri. Je, kutoka kwako pia unatakia wale wanariadha wetu kila? Natakia kila la heri, manake marathon nafikiri imekuwa ni tunatawala marathon zote, nafikiri tunatawala dunia mzima, manake kila mahali ukienda Mkenya ameshinda. Ile inaonyesha umaarufu wetu katika marathon, kuwa labda itachukua muda sana mtu aweze kutu watu waweze kutupita ile katika ile zile mbio za marathon. Napata karibu marathon zote ni sisi tunashinda wa Kenya. Lakini kuna ni jambo nzuri. Katika Padre Stones kiweza kufanya mahojiano na shujaa mmoja Douglas wa Kihuri. Anaweza kunieleza kwamba tu wakati mwingine ambao utaweza kushinda pengine ile nishani ya dhahabu katika mbio za Olimpiki. Labda miaka 20 kama Wanjiro aliweza kushinda mwaka 2008 nadhani mwaka 2028. Imekuwa ni ile takwimu kushinda medal katika Olimpiki. Na akaniambia watch the pace. Nitazame. Nadhani siku moja tamuita hapa tukiwa na tuweze kufanya mahojiano naye. Na namvulia sana kofia bwana Douglas wa Kihuri popote alipo, kazi njema anayofanya. Wa Kihuri wakumbuka akikimbia katika zile mbio za akishinda zile mbio za marathon. Hakuna mtu aliyemjua. Douglas alinieleza sana, alinieleza. Manake alivotokea tu hivi kasemekana huyu ni Mkenya anashinda marathon, watu kashindwa. Wakashindwa jamaa na ametokea wapi? Hata mimi nilikuwa simjui. Nadhani nitakupa mahojiano. Yale mahojiano nitakuweza ndakuandalia pia usikize. Aliniapa hadithi jinsi alivyoingia katika zile mbio. Na nikafurahia sana. Namvulia kofia sana. Ule ni shujaa. Tuliza baadhi ya mashujaa ambao tuliweza kuwa nao hapa katika Three Stone, na kiumbo pia Abdalla Kent tulikuwa naye. Masuala mengine ni kwamba raga Impala Flalit ni kwamba saa juma hili ni finali, na katika finali kwamba tu watetezi wa taji lile KCB wana benki KCB watakuwa wanachora na Kenya Harlequins. Kenya Harlequins baada ya kuwa nje ya kiputo kile cha Impala Flalit wanarejea kwa kishindo na sako katika finali. Mtazamo wako ile finali KCB na KCB Kenya Harlequins? KCB wamekuwa na season nzuri.
unaona atendeleza msururu bora au ndio favorites katika wale wale ndio natarajiwa kuwa watashinda hiyo fulani. Unaona vijana wake kati Zolango atazidi nafikiri wako na wamekuwa na form nzuri wakiweza maintain wataweza kunyakua ile taji. Na wamekuwa nzuri kiangalia katika ile series ya Sevens wamekuwa vizuri wamekuwa umeimarika vizuri kabisa. Na nafikiri bado na wapigia upate kuweza kutoa. Nadhani wamekuwa na shida kidogo kidogo katika ile mechi ya kwanza ya robo finali, mchezaji mmoja ama ule captain wao wa Maya aliweza kupata jeraha. Mechi ya mwisho wa juma pia kucheza na wale Nakuru wa RFC, mchezaji mwingine pia akapata ile concussion. Akaweza kugongwa kichwa na wale madaktari na wachezaji wenzake akasema kwamba yafai kuwa anaendelea. Na ilikuwa ni nadhani kesi hiyo imekuwa licha kwamba anafanya vema. Pia kuna masaibu ambayo yanawakumba nje. Tuweze kuingia moja kwa moja hadi masuala ya soka humu nchini. Mwishoni mwa juma timu ya Gor Mahia, nasikia wengi wanasema kwamba tu ni gini wasenwayo. Kwamba tunalihifadhi litaji. Kwa ile lugha ya kikwao wale jamaa wanasema hii tusharudia. Msimu uliopita ilikuwa ni gini wasekao. Watu tushachukua. Lakini kwa sasa wanasema tusharudia. Nadhani wiki ijayo nitakuwa najaribu kumtafuta ule commander. Kogalo Defense Forces. Nadhani nitakuwa najaribu kama tunaweza kuwa naye hapa Jaro Soja. Aweze kutueleza pengine. Unajua mwishoni wa juma wana mechi wakati wanashoka maeneo ama katika ile gatuzi la Machakos watakuwa wanacheza na klabu ya Sofapaka. Itakuwa ni mechi babu kubwa. Hiyo ni decider. Yu. Decider. Iwapo watakuwa na shinda ile mechi, hapo hapo, gini wasenwayo. Itakuwa vile. Sijui kai itakuwa ina... Labda Sofapaka iwa extend kidogo, wangoje mechi. Wangoje kidogo. Pengine kuangalia baadhi ya mechi ambazo ama utata ambao umezingira soka yetu ya umwe chini siku ya Jumapili. Mechi ambayo ilikuwa inachezwa katika ile uwanja wa Kasarani Media saa 2 hiyo siku, nadhani pia nilikuwa mmoja wapo kati ya mashabiki ambao walikuwa wameenda kutazama ile mechi. Timu ya Tusker wakicheza na timu ya Muhoroni Youth. Swala likatokea kwamba tu klabu ya Tusker walikuwa na mchezaji mmoja zaidi. Baada ya kufanya ile mabadiliko, Clifford Alonga hakuweza kutoka, wakabaki wachezaji 12 baada ya Dennis Wise Nzomo kuingia. Utata mwingine wengi wanajiuliza, na nikaweza kuingia katika utandawazi Facebook wapi na jamaa wanazidi kuwa suta sana, ukasema ule referee Andrew Juma ni kakae mojapo wa wachezaji pale Bonfasa Oluoch. Na wengine wakawaambia kwamba tu si masuala yale pia referee. Nafikiri saa zingine tusiongee sana manake yule referee si robot, lakini namlaumu ni rafiki yangu hata Andrew Juma. Niliweza kupata kujaribu kuongea simu lakini sikuweza mpata. Lakini nilikuwa najua kuwa labda nilikuwa nataka muuliza ni nini kilichotokea, manake mimi niliona game match kidogo lakini baadaye sikuona. Lakini makosa ni ya wasimamizi. Hata sidhani naweza nikamlaumu sana Andrew Juma. Kuna ule fourth official. Nafikiri communication ya official ilikuwa poa. Ilikuwa poa. Manake yule referee alivyojua, nafikiri katika knowledge yake alijua yule ameumia amefanywa substitution kweli kabisa. Bas sijui signs zilikuwa vipi. Manake kama sasa ashafanywa substitution, but manake yule fourth official lazima amuelezee kuwa yule wakati yule mchezaji. Mimi nashangaa pia wasimamizi wa Tusker. Wakati walivyokuwa sasa yule Clifford ashatibiwa na washafanya, mbona wao waweze wasingo communicate kuelezea kuwa wewe sasa wewe toka kuja kiti. Makosa ni pande zote, Tusker na waamuzi wa mechi. Na waamuzi wa mechi walifanya makosa, manake sijui sasa itaamuliwa vipi. Tunaongozia waamuzi wa shirikisho la soka humu nchini FKF na pia kikao na wale waandalizi wa ligi ya humu nchini KPL kiongozwa na Jacob. Lakini Andrew Juma kidogo kidogo nasema ndio anaanza ku rise lakini hizo zile zinatokea, lakini anamwambia asife moyo awe gangare, simame gangare. Unajua yeye ametoka mbali kwa upande wa kusimamia na nafikiri kwa sasa yuko FIFA. Yeah.
Nafikiri ndio alichukua nafasi ya Tom. Nafikiri alichukua nafasi ya Tom Mwanyango. ni refari mzuri, ni yale tu kidogo masaibu machache yanatokea kidogo. Na tusimsulubishe kwa hayo kwamba tu kila pia wale waamuzi kule Ulaya wanafanya masuala yao. Pengine kwa dakika moja naeleza na mwelekezi wangu kwamba tu muda ndio unatupa kisogo pengine kabla ya pumziko. Ngarambe ile ya ngao ya Go TV Shield Cup. FC Leopards wakichuana na wale Sofapaka. Sofapaka wakafunga kupitia mchezaji Eno Kagwanda bao la pili ama msumari wa mwisho katika lile jeneza la FC Leopards. Ekaliana Ndolo kafunga bao. Mashabik wakaingia uwanjani. Davis Omweno ambaye juma moja niliweza kuona akichezesha mechi ya kukata na shoka. Uganda na Togo. Aliweza kujeruhiwa. Pengine msimamo wako pengine tumekuwa na swala hili utata mechi FC Leopards na Sony Sugar kwamba tu ile mechi ziweze kuchezwa katika uwanja Wendo Green Stadium. Hapa hivi mechi imetibuka. Imetibuka katika uwanja wa Green Stadium. Ametibuka. Pengine msimamo wako katika uamuzi pengine ama swala. Ni jambo la kusikitisha kwamba kwanza nampa pole sana Davis Omweno kwa yale alipata na nafikiri labda namuomba amuombea aweze kupata nafuu ya haraka. Lakini nafikiri ile tunazosema ni ushamba mambo leo. Ni ushamba. Manake mimi ni shabiki wa leo kwa lakini sikufurahia yale ambayo aliweza kutokea pale. Yeah, manake football is a game, ni mechi ya kufurahisha watu na si mechi ya kubeba mawe na kufanya chochote. Wale waliofanya vile mimi nawashutumu sana. Manake hata rafiki yangu ambaye aliumia. Boniface ambaye aliweza kugongwa na nilimuona tear gas. Jamaa na mtoto wake na tear gas. No football no longer family outing kidogo. Mechi za leo pale. Mimi sasa naangoja kuona hatua gani FKF watakuwa wanachukua. Bwanadhi nazishikilia hapo kidogo tukirejea kabla ya kuingia katika michuano ile ya Champions League. Tuko tunapunga unyonyo kidogo lakini ukiwa pale nyumbani una swali lolote ama swala lolote. Kumbuka kuna karafa za kukata na shoka za Champions League wakati huu mechi ambayo imeweza kutamatika katika uwanja wa Arena Kimki ni kwamba CSK Moscow imeweza kucheza na Manchester City. Kuna mechi zingine za kukata na shoka Chelsea dhidi ya NK Maribor, Barcelona dhidi ya Ajax na mechi zingine. Kumbuka kuna mechi kukata na shoka kule Stadio Olimpico. Roma dhidi ya Bayern Munich. Kwa mbio sichezi mbali, tukirejea atakuwa na kuchanganulia mechi hizi kwa kina na undani.